ndio seneta kazi yake ni gani kuanzia hapo kwanza? Oversight. Kama sisi wa mama tunaomba sana serikali itujali. Kama kuna mtu ambaye amevai na ameshindwa, kama kuna njia ya kupeana nomination, mtu apewe nomination kwa njia ambaye ni halali. We are able to share these challenges and still culture remains an a very important factor in affecting women's leadership, where we still have patriarchal culture which is deeply rooted within these areas. Hawana security wenyewe, wapati security ambayo inaweza kuwasaidia katika ile hali ya kufanya campaign mpaka siku ya uchaguzi. We have seen the possibilities that men can join us, can support women both politically, financial and moral support, so that women can have a say in politics.